Leo ni siku yetu bwana, ni siku yetu ile ya kuchapa pepe. Wameru na siku yao bwana. Tupendane zizi watu mumea yetu bwana. Siyesi ni wangirikacha ni wa kutoka Meru. Wale wanaongea kuhusu mirati ni cartel nini nini. Ni drugs. Wacheni hizo stories zenu. Anaitwa Mwenda Saba bwana, pokea bwana. Asante baba. Anaitwa kiongozi bwana, pokea babu. Kula miraa bwana. Leona wapea kabure. Franco bwana, chukue miraa bwana. Wana shika miraa bwana. Ayaya, leo unaona yangu? Special. Unaona yangu ni special bwana. Ndio utakula miraa. Kula miraa. Nani mwingine akula miraa bwana? Aya, kuja leo mimi ndio nanunua miraa bwana. Natoka kwa Samba bwana. Unaona Samba bwana. Tunataka wa Kenya mahali popote huko. Siku ile utasikia niko town ya Nairobi. Uniite mimi nakujanga na miraa yangu hivi. Hata mwenye kupiga picha bwana wataka gani bwana? Shika hii ya mzee bwana. Hii ni mti bwana. Mti ni dawa. Na tunaomba rais angalie hii mmea yetu. Sana. Bile unaangalia kahawa, bile unaangalia majani, angalia hii mmea yetu. Watu wameanza kulia. Miraa imeteremka bei. Hata kama wamefunga wawe kulturu alai. Miraa yetu ipate bei. Asanteni. Yule atakuja tumemaliza. Miraa ni mingi. Hata ya kuuza iko. Miraa ni mingi. Asante.